that the devil was ever in my feet. I said it be a go, my bitch, a direct deal. I made it on my own, man, then I wouldn't deal. I'm gonna walk with a nigga, bag and count six figures. I'm going to hide my D&T, Benny Finger. Oh, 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 my style go, yeah. Mtu wangu, hii ni show yangu ya kwanza hapa Machakos. Nimekuwa nikitamani sana kuwapa nanyi furaha tele mzee. Vini, naona machao wasio wako tayari. Wako tayari ndio. Wako ready. Wasio mko ready. Leo ni noma. I hope mkumeka mna moral. Leo party tunaendelea paka asubuhi. Sema paka che. Sema paka che. Haya basi, wacha niwaambie kitu cha kwanza mzee, kwa sababu tumekaa hapa. Hii ni Safaricom Kenya Live. Initiative kubwa sana ya Safaricom. Tumekuwa tukienda Kenya mzima, Bungoma, tukaenda Kisumu, tukaenda Mombasa. Sasa hivi tuko papa hapa Machakos. Alafu wacha nikuambie kitu muhimu ya kujua ni kwamba Safaricom is all about bringing excellence in the Kenyan music industry. Story ya kuperform na CD iko na scratches. Eh, tumekataa nini? Tumekataa nini? Hiyo haiwezekani. Story ya kumime, kujifanya hapa unaimba na wimbi. Ujuaji. Tumekataa hiyo mzee. Kuleta ujuaji. Lip syncing tumekataa hiyo. Mzee, ya kila mzee anaperform na live band. Band iko tayari. Wasanii wamepiga tizi miaka, they are ready. Alafu kitu ya pili mzee. Nazizi aliimba akasema msanii kwa matrii na mafans kwa bima. Yaani inamaanisha wasanii wa Kenya for a very long time wamekuwa na talanta lakini hawajulikani. Hawana do. Yaani una talent mzee. Yaani kila mtu anakujua hapa macha. Wewe ni ule mtu unakuwa na sauti poa lakini umesota. Iko ni ukweli ama si ukweli? Watu wangu wa macha, ni ukweli ama si ukweli jameni? Hiyo ndio tumekataa hapa mzee. Safaricom inawapatia wasee riziki au sio? Macha kuna wasanii. Leo ni leo atapewa nafasi kuperform kwa hii stage na hii bandi mtu wangu. Haya basi, turudi kwa mziki ama vepe? Turudi kwa mziki ama vepe? Masako na you.